يعني بابا. Kiukweli kabisa ina maana kubwa sana kwangu. Of course hii ilikuwa ni it's like a dream come true kwangu kwa sababu brand kubwa kukupa hii platform, so kitu kidogo kwa kwangu mimi ni furaha sana. Unajua si wasanii ndio wanafanya kazi zetu. Unapona taasisi au kama mfano wamekaa wakaona unafaa, inakupa moyo sana kwamba unafanya kazi nzuri. Kwa ina maana kubwa sana kwangu mimi kuwa balozi wa Standard Bieber. Cha kwanza kabisa watu wanatakiwa wajue kwamba CRDB ni benki ambayo inamjali sana mteja wake, lakini pia generally wananchi wote ambao inawahudumia. Kwa mimi nikiwa kama balozi wa CRDB, mtu akisikia Rayvanny balozi wa CRDB anajua eh, mambo ya hela hayuko mbali na ukweli sana, kwa sababu takachokuwa mimi nakifanya ni kutoa michongo CRDB kuwapelekea wananchi. CRDB Bank, tunakusikiliza.